Tumeanzisha uchunguzi. Tumeanzisha uchunguzi ya kujaribu kuona chanzo cha haya maneno yote. Na tutachunguza ili tuweze kama kuna wale ambaye walipanga, pengine walichochea, wale ambaye pengine ndio wanafurahia wakiona mambo kama haya yakitendeka, tuwashike, tuwapeleke kutini. La pili, pia tumeonelea ni muhimu sana kila location iweze kuwa iwe na grazing committee, ili wakati mifugo inaenda kunywa maji, kula nyasi, ile committee iweze kuwa ina mpangilio. Tunajua ya kwamba kuna mpangilio ya nyasi. Wengine wanataka wakule nyasi yao haraka haraka, wawache ile ingine, ndio waweze kurudia ile ingine, ile yao wakati wa kiangazi. Kwa hivyo, leo asubuhi tumeagiza machifu na manaibu wao wahakikishe ya kwamba wamekuwa na grazing committee, na hizo grazing committee iweze kuangalia vile ambavyo mifugo itakula nyasi na vile vile kunywa maji, ili kusikue na mzozo kati ya wafugaji wakati wako kwa fora, hasa ng'ombe zile ziko kwa fora, kwa sababu tumeona hiki kisa kimetendeka huko fora ambapo ng'ombe zinaenda kukula nyasi na kukula maji. Vile vile pia nataka kusisitiza ya kwamba ni jukumu la kila kiongozi pia kulaani matendo kama haya. Viongozi lazima pia waweze kulaani mambo kama haya ambayo ni ya uchochezi, ambayo yanaweza kuleta challenge ya security. Kuanzia sasa tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo haya yamekoma. Hatungelitaka kuona jambo lingine likitendeka. Kwa hivyo kuanzia sasa tutashika doria. Tutaweka maofisas wengi kushika doria katika zile sehemu ambazo tunafikiria kuna utata. Vile vile pia tutakuwa na mikutano ya amani. Tunataka peace committees, wale genuine, wale wanatusaidia katika kuweka amani, sio wale mabroka wa amani. Tunataka wale wazee wa amani ambayo watakatusaidia kuzungumuza na kujadiliana na kutatua mambo ambayo yanaweza kuleta upotefu wa usalama. Vile vile pia tutafanya mikutano ya viongozi ya kujaribu kuweka kulete viongozi pamoja katika sehemu zote, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile uhasama huko katika hii county umeweza kutatuliwa. Vile vile pia tutataka kutembea na kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anaishi bila hofu na bila wasiwasi wote. Kwa hivyo nauliza wananchi watusaidie kwa kutoa habari muhimu, sio kueneza uvumi, watusaidie.